Why you talk? Use common sense. I'm to me to have a headache. Sisi Maandamano, tutaandamana kweli kweli mwaka huu. That one I will not agree. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter. Toke nje. Baba kisema ni Maandamano, ni Maandamano. Ndio fanya decision talikali, piga tochi mbili hata kama ni ya mvinyo. Baba, what's your next agenda after Sabasaba? Maandamano lazima kweli. Can't you talk and agree? Beginning next week. Tunaanza upya! Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Sasa una wasiwasi gani? Na nyinyi mnanielewa sawa sawa. Tunaelewana? Tunakuomba uje kupokea Maandamano. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Sisi Maandamano tutaandamana kweli kweli mwaka huu. Watu wana will not agree. Sijui kama tunaelewana. Utupokee Maandamano yetu. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati Maandamano? Inaonekana serikali haifanyi kazi mpaka igongwe. Jameni. Hii ni ungwana kweli? Tunapanga. Sasa mnanipangia nini? Tutafanya Maandamano mpaka asubuhi. Hiyo siwezi kukubali. Kama sivyo. Walangati lile la gesi naanza tena kusinga. Wacheni mjinga nani na upuzi. Atukubali. Si namna hiyo. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga? Usiniulize. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let me see the hands of those who are ready. Haitafanyika. Kule tunaenda sasa ni kubaya. Kule tunaenda ni ndio kubaya. Utatamani kurudi kwa tubu ya mama yako. Hey. Jipangeni vizuri. Wacha ni cheke kwanza. Na Wakenya wazalendo, mumeamua aje? Tuache hii story ya Maandamano ama? Imefika wakati sisi kama Wakenya tutoke nje. Baba akisema ni Maandamano, ni Maandamano. Na ni Maandamano. Na tukienda Maandamano, tukutana na wewe sisi tunaenda Maandamano na wewe uendi. Tatuambia kwa nini? Kwani sisi tunanunua unga 240 na wewe unanunua unga 10 bob. Baba kisema ni Maandamano, roundi ni Maandamano. Really? Roundi. Tungependa kuambia polisi. Hakuna duka imeandikwa polisi. Oh my god. Wenye tunanunua unga, mapolisi pia wananunua unga hivyo. Sio roundi mapolisi tukienda Maandamano. Sio tunawabembeleza. Really? Sio ni tafadhali. Mukishika mtu mmoja, tunakuja watu watatu. Mukishika mtu mmoja, tunasikia watu watatu. Sanitize. Na unga ikiteremshwa bei, mtaacha Maandamano? Hata saa hii Ruta toe unga from 240. Ikuwa 10 bob. Bado tutaenda Maandamano. What are you saying? What is he saying? Hey, moto ni? Moto. Kwa hivyo sisi tutaendelea. Sisi Maandamano tutaandamana kweli kweli mwaka huu. Ni wakati mzuri wa kuandamana kwa hii struggling economy. Ruto amesema wamebaki hawana pesa kwa Kenya. Raila Amolo Odinga, sasa ni wakati mzuri wa kukimbizana nao. Hey! Alikuwa anafikiri wanamaliza sisi. Wametupa kwanza tear gas. Alafu sasa risasi papa papa. Allah, mimi nalala chini. Kama wanafikiri nampiga kesho yangu. Wapi? No. 70 years old man. You were not informed too. Continue. Na hii Kenya ni ya nani? Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Ni Kenya ya takataka na ito kashetha. Hawa watu nitawanyorosha. And don't push us to that pain. Because when that day comes, we'll not be scared. We've lost everything. We survive. Relax mzee, kidogo. Enda pole pole. Ataruto aseme, ataruto aseme, ataruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Funga mdomo yako. Shut up. William, unaambia waandamanaji aje? Watu wakwende bwana. Jesus is not. Seleni dynasty baya. Asala tawale, tawala. In whose hands is Kenya safe? Rudia tena.
The question is, in whose hands is Kenya's fate? Miss Jui. Hii ODM yetu hii, hii nyumba yetu ya ODM ndio imejenga Ruto. Imemjenga ijamjenga? Itakutangika. Saizi ameshika makende, ameona imejaza mkono, anataka kudharau nayo baba. Hala. Hala. Jina wewe. Choka hapo. Choka hapo. Wewe nani unaheshimu? Mtoto. Dikicho.